Mimi nataka niwahakikishie Wakenya wote ya kwamba sisi tuliopata nafasi ya uongozi hatutawaangusha. Tutahakikisha ya kwamba kiwango hiki kipya itakuwa ni kiwango ambayo tutatumia kupeleka taifa letu katika kiwango cha juu zaidi kwa mambo yote ya maendeleo, ya umoja, ya ushirikiano na ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Pale 2017 tulipata 25% 25% tulipata kwa counties 34. Katika uchaguzi huu tumepata 25% katika counties 39. We have the broadest mandate from the widest support base of the Republic of Kenya. Na mimi nataka niwaambie Wakenya wote, kwa sababu mumetupatia nafasi hii na katika counties zote za Kenya tumepata mandate ya Wakenya, mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya ambayo itawachwa nyuma katika uongozi wa serikali ya taifa letu la Kenya. Nataka wale waliotupigia kura wajue kura yao ni ya maana sana kwetu. Nataka niwaambie wale hawakutupigia kura ya kwamba hii serikali tunatengeneza ni serikali ya Wakenya wote, na wao hawatawachwa nyuma. That is the commitment I give to all the people of the Republic of Kenya.